بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. leo ikiwa ni tarehe 12 mwezi wa Dhulqaada mwaka 1447 katika darasa ya kitabu Adabu Talib al-Ilm للشيخ الدكتور عبد المحسن القاسم حفظه الله تعالى. tulifikia المبحث السابع زومزي العمل بالعلم، na leo insha Allah taala tujaribu kumalizia na alqudwatul hasana. Mwanafunzi kuwa ni qudwa, mfano mwema wa kuigwa na watu. Kwa mwanafunzi atakikana awe ni qudwa hasana katika mujtamaa wake, bimaana awe ni mfano mzuri, watu wakimtizama wakamwiga, wakafaidika katika kumwiga tabia zake, mwenendo wake, miamala yake na watu, kwa awe ni qudwa hasana. قال الشيخ: كن قدوة صالحة في المجتمع. ewe mwanafunzi, kuwa mfano mwema wa kuigwa katika mujtamaa unaoishi. Watu wakikutizama watamani kuwa mfano wako, watamani kuwa kama wewe. فالصحابة رضي الله عنهم تأثروا بما رأوه من النبي صلى الله عليه وسلم. وصحابة رضي الله عنهم أجمعين wameathirika pakubwa sana kwa yale walioyaona kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika matendo mazuri na mambo mengi mazuri aliyokuwa akiyafanya mbele yao. Na bila shaka athar inayopatikana kwa vitendo vyako kwa mujtamaa wako ni kubwa zaidi kuliko hata maneno unayozungumza. Waweza kuwa ni mzungumzaji mzuri, waelekeza watu katika khairi, lakini watu wakikutizama wewe, vitendo vyako vyawafukuza katika ile khairi. Maneno yako yawaita, lakini vitendo vyako vyawafukuza wale watu katika ile khairi. Ukawa wewe ndiye mtu wa kwanza kuwa mfano mbaya kabisa katika mujtamaa, kuwa una elimu kisha huitendei kazi ilmu yako, ukawa ni mfano mwema kwa watu. Wewe waweza kuona ni mtu wa kawaida, waweza kujiona wewe mwenyewe talib ilmu ni mtu wa kawaida, kwa sababu ndani ya nafsi yako ujiona wewe ni mtu kama watu wengine, lakini jicho la watu katika mujtamaa wako linavyokutizama wewe ni tofauti na vile unavyojifikiria wewe. Kwa unapofanya kosa mbele ya watu, wale watu watafanya kosa kama lile, kisha wakiulizwa watasema, ikiwa fulani ambaye ni hafidh al-Qur'an, ambaye ni talib ilm yuwafanye hivi, mbona unyoshe mimi vidole? Kwani mimi ni nani? Mimi si chochote bwana. Kuna yule imamu bwana atuswalisha pale msikitini, lakini yeye mwenyewe afanya hivi. Kuna akh mmoja siku moja amona bwana mmoja yuwala tambu zile za stimu zile. Kuna maduka uza zile tambu za stimu.
zile tambuu zile si zote ziko sawa. Mimi sijui madudu yanuka kweli. Kuna misikiti mingine ukienda pale kutawadha kwa nuka, harufu mbaya. Sasa ikiwa vitunguu umekatazwa kula kuja msikitini, wewe waje msikitini watawadha, watema pale pa kutawadha tambua, utakuta mate rangi nyekundu, sijui mate rangi gani. Kwenye msikiti mwingine utaona hivyo. Almuhimu zile tambuu zile zina stimu mbalimbali, nyingine zaidi, nyingine kidogo, lakini ni stimu, kwa maana ya kuchanganya kichwa chako. Kama wewe ni mara ya kwanza, mimi sisahau, tulikuwa shule tuna mtihani wakati ule, sijui sasa, kuna mtihani wa composition na insha ile wa dakika 40, mfanya mmaliza mwandazo, andika maudhui fulani, wapewa dakika 40 uandike. Ukimaliza kuandika, kama ni Kiingereza ama ni ya Kiswahili, Kiingereza composition, Kiswahili insha. Tumekuja kwenye mtihani, kaja kijana mmoja yuala haya madude haya. Sasa kulikuwa na kijana mmoja tusoma naye pale, alikuwa na uhuni fulani, akiona wenzake wala kitu aweza kuwapokonya, unifanye lolote, leti hapa. Wako wanafunzi wa namna hiyo, buli. Sasa mwenzake kaja na hiyo tambuu, yeye akamfanyia ubabe, leti hapa, kumbe ajui ni kitu gani. Akala. Alivokula sisi tumtizama tu kidogo tu hivi, mara kaanza kupiga magoti, yatembea kwa magoti, wallahi alazim. Mara mpelekeni chooni. Si wewe baba, si mbabe. Kaenda sehemu kuna maji pale, akasukutua, kaushuzi, katapika kila alichokula, ghada yake yote akaitoa pale. Sasa ndio ujue ni stimu. Akiingia kwenye mtihani akalala dakika 40 zikesha, hata jina hajaandika, na ni mtihani sasa na mtihani ule huo, kwa sababu waweza kuwa hujamaliza na dakika zishaisha. Kwa mkiambiwa simameni, waweza kuendelea, sio? Mwambiwa simameni hivi juu, wasimama wima ili usiendelee kuandika. Watu wasimama, wasukuma viti, jamaa yangu ndo yoshtuka, watu ndo amka wenda zao, hajaandika chochote. Sasa ukiniambia stimu, mimi nikimkumbuka huyu sahibi yangu huyu, nakwambia wewe muongo wewe. Hii ni stimu. Jamaa alilala, mtihani akaukosa. Sasa mimi nazungumzia tambuu hii. Kuna msikiti fulani nje kuuzwa tambuu, si utaji. Yule bwana amwambia mmoja, ami, wewe mbona wada hizi vitu? Si stimu bwana, achana nazo. Yule bwana amwambia, wewe waniambia mimi? Maulana mwenyewe nakula. Umeelewa? Maulana mwenyewe nakula. Maulana mjua? Kwa Wahindi wa Maulana ni yule imamu yule. Sasa yule jamaa alikuwa ni Muhindi. Maulana mwenyewe nakula, wewe naambia mimi? Ngoja taona wewe. Kweli imamu akatoka asri kuswalisha katoka kaja paka pale kwenye duka, ambia nipa mimi ile. Ambia mwenye duka, wewe nipa mimi ile kitu yangu. Akapewa, akaitia mdomoni. Wale wamekasa, mimi nimekaa na huyo bwana tumwangalia tu, akaitia mdomoni akaondoka. Alipokwenda zake ashapotea, yule ami amwambia, mimi nakwambia nini wewe? Maulana mwenyewe nakula. Kitu gani kilichomfanyia yule? Au ni kitu cha kawaida kufanyia? Maulana imamu wa msikiti yuala. Kwa mimi kwa nini nikataza? Kuna imamu wa msikiti hapa Mombasa, sijui kama shawacha, maana mimi nazungumzia tu ambao kitu nilikuwa najua, nishaona na macho. Kila Jumamosi yuwakatagati ala mirungi, kila ikifika Jumamosi wa siku yake ya ofu msikitini. Khurafi, siku yake ya ofu msikitini, kuna duka fulani la kuuza magati haya. Ukipita utamwona amekaa pale yuala marungi. Wallahi mama msikiti, siwaambii kitu natunga eti ili nyinyi muone kama kitu cha. Kila Jumamosi ikifika ni siku yake ya ofu. Unajua kuna msikiti mwingine huko kama huko kwenye kibarua cha poti,
kuna siku ikiwa maalum ya off, kwa ile siku ya off yeye haswalishi. Sasa kama uswalishi ndio ufanye hivyo, akaa pale akata marungi. Sasa wale awamu wale utawakataza vipi jambo hili wakati wewe walifanya? Billah alaikum. Sasa msishangae nyinyi mkiona wakati mwingine kwenye maulidi watu waenda na magati yao, wala magati yao, wakimaliza kula kisikia basi karibuni biriani itafunguliwa. Tuteme bwana. Watema marungi yao pale wenda kula biriani. Na it's very normal. Na hawakatazwi. Ni nadra sana kumuona shekhe wa kikhurafi akiwaambia watu wacheni kula magati. Hawawaambii. Sisemi wote, lakini mara nyingi utawapata kuwa hawawaambii watu kuwa wacheni kula magati. Kwa sababu gani? Kwa sababu wengi katika wale watu ambao ndio wanaofanyia da'am na nini ndio kazi yao hiyo. Sallallahu yahdiana wa iyahum. Kwa talib ilm lazima uwe ni qudwa hasana fi almujtama'. Maadamu ushahifadhi Qur'an, jua wewe si mtu wa kawaida. Na maanisha si kama awamu. Umehifadhi Qur'an, Allah amekupa neema hii ya kuhifadhi Qur'an. Mavazi yako lazima yawe tofauti, mazungumzo yako yawe tofauti, mwenendo wako uwe ni tofauti, muamala wako na watu uwe tofauti, uwe ni mfano mzuri katika mujtamaa wako. La sivyo wewe waweza kubeba madhambi bila wewe kujijua. Ukawa wewe wafanya kosa, lile kosa mwingine akaona akakuiga wewe katika lile kosa unalofanya, ukapata dhambi kwa lile kosa ulilofanya wewe na umefanya peke yako. Kama vile ukafanya khairi, watu wakakuiga katika ile khairi, ukaandikiwa ajiri bila wewe kujijua. Ukapata ajiri nyingi sana kwa kuwa umekuwa ni mfano mwema kwa watu. Waonaje mzazi fulani akuone na tabia zako mzuri, muamala wako mzuri, sema kwani yule mtoto kahifadhishwa Qur'an na babake ana tabia nzuri, basi mimi pia mwanangu ndakuhifadhisha. Ukawa wewe ni mfano, angalia wewe hujui. Lakini wallahi Allah subhanahu wa ta'ala hapotezi ujira wa mwenye kufanya jema. Atakuandikia ajiri yako biidhnil karim subhanahu wa ta'ala, kwa ule mfano mwema unaokuwa kwa watu. Kwa masahaba waliathirika na Mtume sallallahu alaihi wasallam na namna alivyokuwa. Qala subhanahu laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Muna nyinyi waumini kwa mtume wenu, mtume wa Allah, mfano bora wa kuigwa. Liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Na hii aya iko katika suratul Ahzab. Wataja wanaoviona wa tafsiri kuwa masahaba walipata tabu na njaa sana katika vita vya Ahzab, mpaka ikabidi baadhi yao kufunga nini? Kufunga mawe katika matumbo yao. Sababu jua tumbo likiwa tupu alafu liko wazi, kuna kelele fulani lapiga kelele, sababu una njaa. Sasa masahaba walikuwa wakifunga mawe ili kuzuia lile tumbo kuuma na kulia, mpaka baadhi yao wakaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, angalia ile hali iliyotufikia. Mtume sallallahu akaonyesha yeye ana mawili, si moja, na mawe mawili imefunga kwenye tumbo hapa, kwa namna njaa ilivyonipiga. Kwa masahaba wakawa waingiwa na moyo kuwa kuna yule wa kumwiga. Hivi Mtume sallallahu alayhi wasallam na ni mtume wa Allah, bali alikuwa pamoja na wao akichimba pamoja, akibeba mchanga pamoja na wao. Si sasa waweza kumwona maalim awaelekeza wanafunzi, safisheni hapa, afu ana kitumbo ameshika kiuno hivi, shika kiuno nyuma hivi, hapa songe kidogo hapa. Nini maalim? Mshiba keki maalim mzima bwana. Sasa mfano gani watoa kwa mshtama?
songeza huko kidogo, fanya hivi, fanya, ingia wewe usaidie, onyeshe mfano. Waache wale wanafunzi wakwambie bwana usifanye, sisi tutafanya, lakini wewe kuwa mfano. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mfano bora kabisa kuigwa na masahaba katika kila jambo. أمر الله نبيه صلى الله عليه وسلم أن يقتدي بمن سبق من الأنبياء بالصبر وغير ذلك. Mtume صلى الله عليه وسلم ameamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala awaige wale waliomtangulia katika mitume katika subra na mengineyo. Faqala ulaika alladhina hada Allah. Nani hawa wanaokusudiwa hapa ambao ndio wenye uongofu kwa uhakika? Ni wale waliotajwa huku nyuma. Allah akasema wa min abaihim, baada ya kutaja orodha ya mitume akasema wa min abaihim wa dhurriyyatihim wa ikhwanihim wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim. Hawa watu hawa ambao Allah amewaongoza, mwisho Allah akamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam ulaika alladhina hada Allah fabihudahu muqtadih. Hao ndio wataja, ndio wale wenye uongofu haqqan. Basi kwa ule uongofu waliokuwa nao na wewe waige kuwa kama mfano wao, kuwa kama wao. Akaamrishwa kuwaiga, bali kaamrishwa kumwiga Ibrahim alayhi salatu wasallam, thumma awhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahim hanifa wama kana minal mushrikin fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul wala tastajil lahum. Kwa katika mengi mazuri mtume wetu sallallahu alaihi wasallam akaamrishwa kuwaiga mitume waliokuwa kabla yake. Alqudwatul hasana, alqudwatul hasanatu fil af'ali tu'athiru fil akharina kata'thiri an-nasihati bil qawli au ashad. Mfano mwema kwa vitendo huwaathiri wengine kama vile nasaha kwa matamshi huwaathiri watu bali zaidi. والصحابة رضي الله عنهم كانوا يقتدون بالنبي صلى الله عليه وسلم لما يرون فيه من قدوة حسنة لهم. مصحابة walikuwa kimuiga mtume صلى الله عليه وسلم kwa kuwa waliona kilichokuwa bora cha kuigwa kwa mtume صلى الله عليه وسلم. Hakuwa mtume sallallahu alaihi wasallam akiamrisha jambo kisha afanye kinyume chake, hashahu alayhi salatu wassalam, bali kila alichokiamrisha alikuwa yeye ndiyo anayeongoza katika hilo jambo, si katika jihad fi sabilillah, si katika kuamrisha mambo mazuri, na anapokataza jambo yeye ndiye huwa wa kwanza kuwa mbali kabisa na jambo hilo. Na ndio maana wale waliokwenda katika majumba ya mtume sallallahu alaihi wasallam kuulizia ibada zake, fakaannahum taqalluha, ni kama waliona zile ibada nchache, wakaanza kuambizana aina nahnu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa qad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Sisi tuko wapi na mtume sallallahu alaihi wasallam? Ashasamehewa madhambi yaliyopita na yatakayokuja. Maana yake nini maneno haya? Maana yake ibada za mtume sallallahu alaihi wasallam chache, sisi tuweza kufanya zaidi, tufanyeni zaidi kuliko yeye, sababu yeye vile amesamehewa madhambi yake yaliyopita na atakayokuja, ndio maana afanye ibada hizi. Umeelewa? Ndio yule mmoja akaanza kusema kuwa mimi nitasimama usiku silali, kila siku nitasimama mpaka alfajiri, talala mchana. Mwingine akasema ana asumu dahr, mimi nitafunga mwaka mzima, sili hata siku moja, nitafunga nafuturu magharibi. Sema nitafunga mwaka mzima, maanisha atakaa njaa mwaka mzima, yani kila siku atafunga mwaka mzima. Mwingine anasema ana la atazawaju nisa, mimi nitafanya ibada siowi, watanishughulisha wanawake, kwa hiyo mimi siowi, mimi najishughulisha na nini? Na ibada. Aliwaambia nini mtume sallallahu alaihi wasallam? wallahi inni la atqakum wa akhshakum lillah, mimi ndiye ninayemcha Allah zaidi kuliko nyinyi. Msione kuwa muweza kufanya ibada bora kuliko nazofanya mimi.
walakinni usalli wa arqud, mimi naswali na nalala, kila kitu katika wakati. Wa asumu wa uftir, siku nyingine nafunga, siku nyingine nala. Wa atazawwaju an-nisaa faman raghiba an sunnati falaysa minni, na mimi pia naoa. Ikiwa utaichukia sunna yangu na njia yangu, basi wewe si katika mimi. Najua watu wameshika hapa mwisho tu. Wa atazawwaju an-nisaa faman raghiba an sunnati falaysa minni, kuna mambo yamepita hapo nyuma. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mfano mbora kabisa wa kuigwa. Na hapa kata nyingine, fa an Quraib مولى ابن عباس أن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أخبره أنه بات ليلة عند ميمونة زوج النبي صلى الله عليه وسلم وهي خالته، فاضطجعت في عرض الوسادة واضطجع رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهله في طولها. وسادة ni mto wa kulalia, mto wa kulalia unaupana na una urefu. Ibn Abbas kaenda kwa khalati yake Maimuna ambaye ni ummul mu'minin, mkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini huyu kijana alikuwa mwerevu sana. Ibn Abbas hakwenda tu kama vile leo waweza kupata mtoto, mimi nenda zangu kwa kazeni zangu, kama wanavyosema, na kwa zeni zangu nenda kutafuta nini. Wengine nenda kutafuta ndiwa, wengine tafuta kuku, wengine nenda kutafuta kula, wengine kila mmoja na mambo yake. Mwingine ajua kule nenda kucheza mpira, tacheza we mpaka kama afanye kichaa, cheza mpaka magharibi yadhiniwe, cheza tu wewe, ajua kule sitoambiwa kitu, kwa hivyo ndio yuenda. Ama kama kuna baskili kwa wale ndugu zake, almuhimu kila mmoja na yake. Ibn Abbas kijana mdogo kaenda kwa khalati yake, malengo si chochote isipokuwa ataka kuona Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku wake wapita vipi, kuna ibada gani wafanya, sababu siwezi kuzijua mpaka niwe ndani. Kwa akaomba ruhusa, akaja kupitisha usiku wake kwa khalati yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akalala katika upande wa urefu wa mto, yeye na ahli yake. Ibn Abbas akalala katika ule upana wa ule mto, kalala huko, wakalala pamoja pale, kijana mdogo. Sasa hapa aeleza Ibn Abbas kuwa alikwenda kwa khalati yake Maimuna radhiyallahu anha, ummul mu'minin, mkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, akalala katika upande wa upana ule, na Mtume sallam na ahli yake wakalala katika upande wa urefu ule mto. قال فنام رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى إذا انتصف الليل أو قبله بقليل أو بعده بقليل. Mtume sallam akalala mapema, na Mtume sallam alikuwa yulala mapema baada ya Isha yenda kulala, sababu kuna ibada mbele yake. Kwa inapofika nusu ya usiku, asema Ibn Abbas, kabla yake kwa kidogo au baada yake kwa kidogo tu, lakini pale pale katika nusu ya usiku Mtume sallam akaamka. فاستيقظ رسول الله صلى الله عليه وسلم, Mtume sallam akaamka. فجلس يمسح النوم عن وجهه بيده. Sunna ya kwanza akaipata kwa Mtume sallam, alikuwa akiamka afuta uso wake kwa mikono yake, ule usingizi, kwa kifuta uso namna hii bila maji. Akiamka tu kitu cha kwanza afuta uso wake, kwa akachukua ilmu ile ya kwanza. Ni sunna hii kufuta uso unapoamka kabla ya kwenda kutawadha. Ndio hapa akasema fajalasa yamsahu an-nawma an wajhihi biyadihi. Thumma qaraa al-ashra al-ayat al-khawatim min surati Ali Imran, kisha akasoma zile aya 10 za mwisho za suratu Ali Imran, inna fi khalqi as-samawati wal ard, mpaka mwisho wa suratu Ali Imran. Akapata sunna ya pili, kwa unapoamka ni sunna kusoma hizi aya 10 za mwisho za suratu Ali Imran. Ndani yake kuna mazingatio makubwa mno. Hii sunna ya pili akaipata. Thumma qama ila shannin mu'allaqa, ay qirbatun baliya. Kasimama, kulikuwa na kiriba cha maji kikuukuu kimechoka, ndio kiko katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndani yake mna maji. Kachukua kile kiriba, fatawadha minha fa ahsana wudhu'ahu,
akatawadha kutokana na ile maji yaliyokuwa ndani yake kile kiriba, akatawadha udhu mzuri kabisa, udhu kamilika kabisa. Thumma qama yusalli, kisha Mtume sana akasimama kuanza kufanya ibada ya swala. Ibn Abbas atizama kwenye giza, atizama tu afanya nini Mtume, kwa sababu yeye kaja kusoma. Qala Ibn Abbas faqumtu, sikiza hapa, faqumtu fasana'tu mithla ma sana'a. Wana qudwa, nikaamka na mimi nikafanya kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yale yote aliyotaja hapa Mtume sana akafanya hivi, kisha akafanya hivi, kisha akafanya, na mimi pia nikafanya hivyo hivyo. Thumma dhahabtu faqumtu ila jambihi, kisha nikasimama nikaenda ubavuni mwake, lakini akaenda ubavu wa kushoto kuswali pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fawada'a yadahu al-yumna ala ra'si, Mtume sallallahu akaweka mkono wake wa kulia juu ya kichwa changu. Wa akhadha bi udhuni al-yumna yaftiluha, akanishika sikio langu la kulia kama akalisugua hivi, akanivuta upande wa nini, akanivuta upande wa kulia kwenda kulia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fasalla rak'atayn, swala rak'a mbili za mwanzo. Alipotoa salamu, thumma salla rak'atayn, ngapi hizo? 4. Thumma salla rak'atayn, 6. Thumma salla rak'atayn, 8. Thumma salla rak'atayn, 10. Thumma rak'atayn, swali rak'a mbili. Thumma autar, swali moja, 13. Swali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma ittaja'a hatta ataahu almuadhdhin. Hapa pia tupata faida kuwa watu wakiwa ni wawili, mmoja yaswalisha, mmoja ni maamumu, wasimama katika mstari mmoja, soma katika mstari mmoja pamoja pale. Leo waweza kupata mtu mzima hukumu hii bado mpaka leo haifahamu, akija kuswali na mwenzake mmoja arudi nyuma kidogo hivi, arudi nyuma, mwanzo atakuja ampige yule mwenzake hapo. Kuna siku maskini, kuna akhi mmoja ndio yuanza kusilimu, yeye yuanza kuswali na yuangalia watu wakiswali kuyoswali, hasa kachelewa siku hiyo. Wakaja watu kupiga mabega, kampiga bega pa yule akaona kuna nini leo, akamwangalia nini, maskini hajui huyu atakayeswalisha ampiga. Nani alikwambia ukitaka kuswalisha umpiga mtu bega? Haumpigi bega, hakuna hukumu ya kupigana mabega. Nenda pale mpaka upande wake wa kulia, unganisha na yeye safu kama safu ya swala, kisha sema Allahu akbar, ataendelea kuswalisha. Na uelewe wewe na aelewe yeye pia. Taib, mtu akisema je, tukiwa zaidi mnaswali nyuma yake mwapiga takbira kwa sauti Allahu akbar, ajue yeye kama sisi tuko nyuma yako tuswali, kwa atafahamu yeye. Sasa sio kampiga mtu bega akaona kama kuna tatizo huko nyuma nini, hajui kuna nini tena, kuna nini, hajui maskini. Kwaenda upande wake ukulia, kaa pale Allahu akbar, swali naye swali pamoja kwenye mstari mmoja, al-ka'ba bil-ka'bi wal-mankiba bil-mankibi, mkiwa wawili mnaswali hivyo, mguu kwa mguu na bega kwa bega, mkiwa mko wawili. Utajuaje nani imamu? Utajua nani imamu kwa kumwangalia yule aliyeko upande wa kulia, atakuwa nani? Ni maamuma, amesimama upande wake wa kulia. Kwa yule wa kulia kwako, ukija hivyo utaona mmoja kulia mmoja kushoto. Sasa yule upande wa kushoto yule atakuwa ni imamu, kwa hiyo unayekuja yule aliyeko upande wa kulia amemuunganisha yule imamu katika upande gani? Upande wa kulia. Utajua huyu ndiye maamuma, kwa hivyo utakuwa ushajua nani maamuma pale. Waja mpaka pale waunganisha na yeye, kisha marudi nyuma pamoja. Umeelewa? Kwa namna hiyo. Thumma ittaja hatta ataahu almuadhdhin, kisha Mtume sana akalala baada ya kuswali mpaka akaja muadhdhin. Faqama fasalla rak'atayn khafifatayn, akaswali rak'a mbili baada ya adhana khafifu zile qablia alfajiri. Thumma kharaja fasalla as-subha, kisha katoka kuswali salatu as-subh. Muttafaqun alayhi, saisha salatu as-subh. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hapa akawa ni mfano mzuri wa kuigwa, na Ibn Abbas akapata faida nyingi sana
kwa kumwiga mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi na sisi tulab alilm tujaribu kwa kadri ya vile Allah atatuwezesha kuwa ni mfano mwema katika mujtamaa. Watu wakituangalia hivi watuiga katika vile vitendo vyetu vizuri tunavyofanya, la sivyo utakwenda kujibebesha madhambi, kwa sababu kosa unalolifanya wewe unayejua ni kubwa mbele ya Allah kuliko kosa la yule asiyejua. Kosa la yule anayejua kuwafanya makosa ni tofauti na yule asiyejua. Kwa wewe talib ilm, kuwa mfano bora katika mujtamaa wako, usije ukawa ni sababu ya watu kufanya madhambi na wewe ni talib ilm. Allahu musta'an. Chunga sana hili jambo, na usijidharau ukasema mimi kwani nini. Wallahi watu wanapokuangalia ni tofauti. Wajua, ukiwa umehifadhi Qur'an, umesoma, wewe mwisho unaona jambo la kawaida. Si Qur'an umehifadhi, wewe unaona jambo la kawaida. Lakini katika mujtama wale ambao hawajahifadhi Qur'an wakuheshimu wewe sana, wakupa ihtiram ya hali ya juu sana. Ni hafidhul Qur'an na ndio sawa hivi. Sasa alafu upate watu wa kuheshimu namna hiyo, kisha wewe waje kuwa ni mfano mbaya kabisa katika mujtama. Watu wakikutizama wasema angalia, ikiwa huyo amehifadhi Qur'an hao wengine wafanye nini? Kwa hiyo tujibidishe sana tuwe ni mfano mzuri katika kila upande, uwe ni mfano mzuri kwa mujtama, watu wakuige kwa matendo yako mazuri. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.